Hii ni story yangu. Hii ni historia yangu. That's all. Hii ni story yangu. Na hii ni story yangu. Salome Neso ni mafungo, kijana ambaye najitambua. Huu ni mfululizo wa makala maalum kuhusu vijana toka shirika lisilo la kiserikali la Restless. Kuvunja mitazamo hasi, kuchukua hatua katika kuendesha maisha yao ya baadaye na kujitambua wenyewe wanataka kuwa nani. Sambamba na kamera zetu na kundi dogo la wapiga picha, wanasimulia hadithi zao kwa vinywa vyao wenyewe. Kiu yangu kubwa, hata ninavyotizama hivi dira yangu inaonyesha kwamba kijiji lazima tufikishe kwenye lengo. Moja, kujenga udugu. Mfano kuna makabila mengi sana yanaishi hapa. Weuli jamani? Weuli. Mwawi? Aye. Makasi? Aye. Lengo tujengane udugu kwamba sisi ni jamii moja. Alafu pia katika nyanja zile za kutambua kwamba sisi ni ndugu, kuna ngazi, kuna watoto, kuna vijana na wazee. Kuona kwamba wazee wanawapeleka watoto shuleni na watoto wanapewa mahitaji yao. Alafu pia kuona wazee wanafunguka watoto wao kuwafungulia akaunti ambazo watoto baadaye inakuwa ni msaada wao wenyewe, wanaweza kujiendeshea zile akaunti. Naitwa Paul Katemba. Hii ni story yangu. Yaani unaweza kukaa muda mrefu alafu usione kitu, alafu mshoni ukaona kama huko wameyumbisha dishi wakati kama wewe huwezi kujua nchi inavyokwenda. Sasa unaishi ulimwengu gani leo? Pamoja na kuhamasisha mambo ya jamii ambayo ni ya msingi sana. Changamoto ninayo kabla nayo ni habari ya mawasiliano. Inanibidi au inanipasa nitoke nyumbani kwangu, niende sehemu mahala. Kwa hiyo tunaenda kwenye mti mmoja ambao mara nyingi sana watu wamejaribu kutafuta ni namna gani wafanye mawasiliano. Ikaonyesha kwamba hiyo sehemu ambayo tunakwenda huko network inaweza ikapatikana kwa nadra sana. Lakini jukumu li bado ni gumu sana. Light network ingekuwa nashika nyumbani, hii tabu yote nisingeipata. Awala kidogo matumaini na kwamba network imeshashika. Ah, kila kitu mambo safi. Yeah, kwa vijana wote, youth volunteer for poverty fighting. Yogo pop. Mimi ni Mtanzania. Mimi ni binadamu, lazima wenzangu ifike mara tukomboane, tushauriane na kujenga mambo ya msingi. Mara nyingi huwa nasafiri. Kwa hiyo ninaporudi hapa ninaona vijana wenzangu, kuna kitu natakuwa nikianzishe. Ninapoona wenzangu wanavyofanya vitu vizuri vya maendeleo, si ndio? Basi na mimi nataka najisukuma kuwa kama mtu wa namna angalau nisaidie jamii. Wazazi tumejaribu kubadilishana nao mawazo kwamba kijana lazima shirikishwe kwenye maamuzi fulani au kwenye mchango fulani wa mawazo ili angalau msukumo uanze ndani ya nyumba na ndani ya familia. Kupitia sisi tunaweza tukawabadilisha watoto wakawa na maadili mazuri, baadaye wakatutegemea sisi na wakaendeleza taifa, na pia wakawa watoto wetu wakaja kushika nyasfa mbalimbali ambazo sisi ikawa kama ni muongozo wa jambo fulani. Nafanya shughuli nyingi za kijamii kama vile kuwaunganisha wanajamii katika nyanja tofauti. Kama nilivyozungumzia habari ya vikundi, moja kuhakikisha vikundi vinakopeshwa pesa. Na hiyo mimi nimelifanya namna gani? Kupitia mkoba mfindi. Mkoba mfindi ni benki ya wananchi mfindi. Ni benki inayowakomboa wa hali ya chini, wa kipato cha chini ambao kafika hatua fulani. Nimeongea naye afisa mikopo ana kwa ana. Nilivyorudi nimewasilisha yale maongezi ya afisa mikopo. Kikubwa ambacho wamekifanya bwana Katemba ni kujenga mawasiliano na mashirika mbalimbali. Mara nyingi yeye ndiye aliyetusaidia hata kutushawishi, kutukusanya kwa pamoja, tukakutana na wataalamu wakatusaidia namna ya kujua matatizo mbalimbali yanayotokana na ufugaji wa kuku na namna ya kujua mafanikio tutakayopata kutokana na ufugaji wa kuku. Kikundi chetu kina shilingi ngapi mfukoni? 200,000. Basi ufanisi unawezekana kwa sababu nishatoa utangulizi wa ufunguzi wa account, basi hilo linawezekana. Ni jambo moja la busara sana ambalo tunakipangana vizuri, basi naweza likatuletea maendeleo ya jamii. Sisi wamama asilimia nyingi
familia inatutizama sisi. Kila kitu mtoto akija, jambo la kwanza kusema kwa mimi mama. Hasa mimi mama kama ninakuwa sina kitu, inabidi niende kwa nani? Kwa baba, nikamwambie. Hasa asilimia nyingi wa baba wengine wanakuwa wakali. Kama mimi mama inabidi nifanye nini? Nijishughulishe na jambo la aina yoyote ili kusudi nipate nini? Nipate pesa. Na ndio maana tunajiunga kwenye nani, kwenye vikundi, tunakuwa kipaumbele kujiunga kwenye vikundi kusudi tuwe na sisi tuna miradi yetu, tupate hata mikopo kusudi tuna nani hii tuwe tusiwe tegemezi tena kwa baba. Vikundi vya ujasiriamali, mfano wanafuga kuku, wanafuga nguruwe na mifugo midogo midogo kama mbuzi, ng'ombe. Saizi ni tofauti na kule Mwanza. Nadhani vipindi vyako nyuma walikuwa wamekosa hizi elimu. Saizi wameshafunuka. Hali halisi ya ufugaji wetu ndo hii. Tumejitahidi kufanya kile ambacho tunaweza. Kuna changamoto mbalimbali ambazo tumekuwa tukikutana nazo hapo mwanzo. Yalikuwepo magonjwa ambayo yalikuwa yametufanya tushindwe kabisa habari ya kufuga kuku. Lakini sasa kama mnavyoona hawa kuku ni kutokana na elimu ambayo tunaipata kutoka kwa wataalamu mbalimbali. Hapa karibuni tumetembelewa pia na bendi ya mkoba kwamba wametuahidi kwamba ikiwa tutakuwa tupo tayari kujiunga na kama wataona nia yetu na mipango yetu wapo tayari kutusaidia. Mimi ninavyotoka kukwenda mkoba mbengi, kikubwa watu wanatumia basi na mabasi yetu kidogo yamechoka, lakini mara nyingi sana huwa tunajali kwamba waka wa safari kwamba kama unafika basi nitakupande ili angalau nikafikisha lile lengo la wanakikundi kama lilivyopangwa. Kwa vijana wote, ndugu Paulo Katemba anafahamika hapa shuleni akifanya kazi chini ya shirika la Restless. Wanafunzi wetu wamepata elimu juu ya afya, uzazi na makuzi, haki za binadamu, human rights, na haki za watoto. Kitu cha pili, wamepata hamasa sana wanafunzi wetu kushiriki kwenye michezo, kitu ambacho kinasababisha afya zao kuimarika sana. Ni kweli kuna kesi chache zilizowahi kutokeza za wanafunzi kupata ujauzito. Lakini toka huyu bana anze kufanya hii kazi sijapata tatizo lolote kwamba kuna mwanafunzi yote kapata ujauzito, hapana. Hapa tulipo ni ofisi ya kata. Ni baraza la maendeleo la kata, ni mahakama ya mwanzo ya kata kama baraza la sheria la kata. Mimi ni katibu mpya ambao ninafanya nao kazi na hao wajumbe. Utendaji wake ni mzuri, halafu hana hasira, hana kujipenda, ni mtu kijana mmoja wapo mwenye upendo wa kuzungumza na watu, ni mwenye upendo na watu kabisa. Na mpaka sasa hivi anakusikiliza kile unachokisema. Tunampenda na ni mwepesi wa kazi kabisa. Nasema kabisa ni hiyo, tunaweza tukasema kwa sasa hivi tulikotoka naweza nikamwambia ni 100% katika baraza hili. Sijawahi kumuona kijana kama huyu anayeweza kufanya kazi kama hizi. Yaani kile kitu tukimtuma kazi basi anajitolea haraka sana, anakwenda anaifanya ile kazi bila pengine kudai chochote, basi ndio chambaji kinatufurahisha zaidi sisi. Yamekwishaanza kutokea. Mabadiliko yameanza kujitokeza kabisa kuliko huko nyuma. Uzoefu wa kazi zote hata ngazi za juu huwa wanaanza chini na kwenda mbele. Hata shina ni mizizi. Maendeleo hayaji hivi hivi. Watu tunatakuwa tujitolee, tuungane, tubadilishane mawazo na kupeana nyenzo kufanya jambo la pamoja ili kufanikisha lengo. Mtizamo wangu nilikuwa nafikiria kijiji, lazima nikifikirishe pale ninapoona kwamba kijiji kama kijiji watu wanajenga nyumba bora, wafanye mambo ya msingi ambayo yanaonekana na maendeleo yanakuja pale kijijini. Join us in making this happen.